Rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nawe popote pale ulipo, na kusalimia kupitia jina la Yesu Kristo. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba subscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza pindi tutakapokuwa tunatoa masomo. Sasa leo nimependa tujifunze kidogo kwa habari ya nyumba ya Mungu. Je, nyumba ya Mungu katika Agano Jipya ni ipi? Maana kumekuwa kuna mtazamo watu wakichukulia makanisa wanayaheshimu sana, wanasema kwamba hii ni nyumba ya Mungu, na hata katika nyumba ambazo wanaziita ni nyumba za ibada kuna baadhi ya vitu vimepewa utukufu. Mfano pale mbele palipoinuka wengi wanapaita madhabahuni. Sasa tutakwenda kujifunza, je, Agano Jipya kuna madhabahu? Je, katika Torati, katika hema pale patakatifu, ile madhabahu au madhabahu ilikuwa ndani ya hema au ilikuwa nje ya hema? Pili, ile madhabahu ilikuwa inaakisi kitu gani? Maana Torati vile vitu ambavyo viliamuriwa kwa mujibu wa Torati vilikuwa ni kivuli vikiashiria vile ambavyo vitakuja. Sasa tuanze kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 8. Maandiko yanasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kwa hiyo kumbe lengo la Mungu kutaka wanadamu wamjengee nyumba au hema, lengo ilikuwa ni Mungu akae pale. Na ni ukweli 100% katika zile nyumba ambazo walikuwa wakizijenga, nyumba za ibada, mfano ile aliyojenga Suleimani, au katika ile hema ambayo Musa aliamuru watu wajenge, patakatifu pale palikuwa ni mahali palipotukuka na Mungu alikuwa anakaa mle. Sasa ndani ya ile nyumba kulikuwa kuna vitu mbalimbali, mfano kulikuwa kuna mikate ya onyesho. Sasa tutakwenda kuangalia, je, ile mikate ya onyesho katika Agano Jipya inaakisi kitu gani? Kulikuwa kuna kinara cha taa, vinara taa vya saba, vinara saba vya taa vilikuwa vinawaka moto muda wote, na ule moto ulikuwa hauzimiki. Sasa tunapoingia katika Agano Jipya tuangalie, je, vile vinara vilikuwa vinawakilisha nini? Katika ile nyumba au ile hema kulikuwa kuna sanduku la agano ambalo ndani yake kulikuwa kuna zile amri 10. Lazima tuje kuangalia katika hizi nyumba tunazoita ni nyumba za ibada katika Agano Jipya, je, sanduku la agano lipo? Kulikuwa kuna mana, kulikuwa kuna beseni la onyesho, kulikuwa kuna kiti cha rehema ambacho kilikuwa katika sanduku la agano limefunikwa kwa makerubi mawili. Sasa hivi vyote vilikuwa ni mfano. Sasa kipindi hii nyumba inavyojengwa, tusome kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema, na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba. Kwa kipindi nyumba ya Mungu ilikuwa inajengwa kimya kimya. Maandiko yanasema haikusikika sauti ya nyundo wala shoka wala kitu chochote. Maana yake wale mafundi waliokuwa wakijenga walikuwa wanajenga kwa hali ya juu. Sasa hichi kilikuwa ni kivuli. Tutapokuja kuangalia nyumba ya Agano Jipya tutaona, je, hii nyumba ya Agano Jipya inavyojengwa sauti ya nyundo inasikika? Sauti ya shoka inasikika? Je, au inajengwa kimya kimya? Sasa kiufupi, makanisa au majengo ambayo tunayowajenga sisi, hizi sio nyumba za Bwana, wala Mungu hakai. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na ule mstari wa 24. Maandiko yanasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Kwa hiyo Mungu yeye hakai katika hizi hekalu ambazo sisi wanadamu tumezijenga, tunatumia gharama kubwa tukidhani kwamba tunamjengea Bwana. Ni kwa sababu watu bado wana utaji wa Torati. Na mtumishi wa Mungu Paulo alikutana na hiyo changamoto, ndipo anatuandikia katika Wakorintho wa pili 3 mstari wa 14. Anasema 3:15,
Ila hata leo torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao, lakini wakati wowote wamgeukiapo Bwana, ule utaji huondolewa. Sasa watu wengi wanaposoma mpaka leo, wanaposoma torati ya Musa, bado wanakuwa na ule utaji. Kwa hiyo watu wanajenga mahekalu, majengo makubwa kwa moyo wa upendo, sema kwamba tunamjengea Bwana ibada, lakini hawajui kama Bwana anakaa. Sasa je, nyumba ya Agano Jipya ni ipi ambayo Mungu anakaa? Maana tumesoma Kutoka 25:8, Mungu anasema nao wanifanyie patakatifu ili niweze kukaa ndani yao. Kumbe lengo la ile nyumba ilikuwa ni Mungu kukaa mle. Sasa je, leo Mungu anakaa wapi? Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Maandiko yanasema, hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi. Kwa hiyo kumbe sisi ndiyo hekalu la Mungu. Manake Mungu anakaa ndani yetu. Ila haya majengo tunayajenga kwa ajili ya kukusanyika, tusinyeshewe mvua, tusipige na jua, kwa ajili ya kutusitiri. Ila sisi ndiyo nyumba, ndiyo jengo. Tuongeze kitabu cha Waebrania sura ya 3 na ule mstari wa 5. Waebrania sura ya 3 mstari wa 5, maandiko yanasema, na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakaonenwa baadaye, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambayo nyumba yake ni sisi. Kwa hiyo nyumba ya Mungu ni sisi, maanake Mungu anakaa ndani yetu. Sasa tulisoma katika Wafalme wa kwanza 6:7 kwamba ile nyumba ilipokuwa inajengwa haikusikika sauti ya nyundo wala shoka, maanake ilijengwa kimya kimya. Pia hata sisi ambayo ni nyumba ya Mungu, wewe viungo vyako, vidole vyako vinavyokuwa unavisikia. Leo ukinyoa nywele zako zinavyoota unazisikia, maanake nywele zako zinakuwa kimya kimya. Au mtoto anapokuwa tumboni kwa mama mjamzito, hata mama mjamzito hafahamu kwamba mwanangu leo ameongezeka. Au mifupa yetu inapokomaa na kutanuka na kukua, maanake inatanuka kimya kimya. Kwa hiyo ile nyumba ilikuwa ni kivuli, ikiashiria, ikiakisi nyumba ya Agano Jipya ambayo ndio sisi. Tumesema katika ile nyumba kulikuwa kuna sanduku la agano. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa kuna amri 10. Sasa leo amri 10 zipo ndani ya mioyo. Katika Yeremia 31 mpaka 34, Mungu anasema, nitatia sheria zangu ndani ya mioyo yao, mkubwa hata mfundisha mdogo kwa habari ya dhambi, maana watanijua wote tangu mdogo hadi mkubwa. Kwa hiyo sheria za Mungu, maagizo ya Mungu yako ndani yetu. Katika ile nyumba Agano la Kale kulikuwa na vinara taa vya 7 vilikuwa vinawaka muda wote. Vile vinara vilikuwa vikiwakilisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika nyumba ya Agano Jipya ambayo ndio sisi, tuna vile vinara ambao ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yupo muda wote. Labda ukifanya dhambi atakuacha, ila ukitubu anarudi. Na vile vinara vya taa vilikuwa vikiwaka pale muda wote. Ulikuwa kuna mikate ya onyesho. Mkate neno la Mungu. Yesu anasema maneno yangu ndio maneno ya Yesu ndio chakula, ndio mkate. Kwa hiyo kiufupi, majengo tunayoyajenga tunawapa heshima, sio nyumba ya Mungu, ila nyumba ya Mungu ni sisi. Sasa sipingi kwamba watu wasijenge, hapana. Kama unajenga, jenga jengo kwa kutambua kwamba hili jengo zumuni ni kutusitiri, tusinyeshewe mvua, tusipigwe jua. Ila kwa habari ya nyumba, sisi ndio nyumba. Basi kama ukiwa na swali au hujaelewa, namba zangu hizo hapo, unaweza ukanipigia au ukakomenti, nitajibu. Mungu wa mbinguni awabariki.